I go by the name MC Fred 254. Nadai niongee na wasichana. Madam, ukiona mtu ako ndani ya gari kama hii, hizi magari si zetu. Eh? Mnafolea hizi magari, mnadhani hizi magari ndio kitu. Hizi magari si zetu, ni zile tuna haya tu. Sasa mtu asikudanganya ako ndani ya gari ati anakuambia story ya Airbnb. Wewe, utanyongwa kaa kuku, utakatwa shingo huku, eh? Story za ya BNB, mtu anakudanganya na gari bigi bigi kaa hizi. Wewe una fall. Ama broke out. Unaona ama chali mnadharao hapo nje. Eti ni mabroke. Hawa sendi ndio wanapeana mapenzi siku hizi. Ukitaka love, penda hustler. Hizi soft life hizi. Utaona cha mtema kuni. Mimi nimesema, usiseme sikusema. MC Fred 254. I love you all, my people.